Katika madhabahu haya ninaomba Bwana uchukue nafasi ya mbele. Wewe mwenyewe utawale, utamalaki nafsi za watoto wako wote walio mahali hapa na wengine walio kokote wanaponasa kupitia kwa vyombo vya Facebook. Ninaomba Bwana nena nao katika jina kula Yesu. Natambua ya kwamba siwezi bila wewe. Ya kwamba Bwana nakutegemea, nahitaji upako wako. Ninahitaji matamshi kutoka kwako. Asante Mungu wetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Jioni kuongea kuhusu neno la Mungu na Kristo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu na Kristo. Nimetamani kunena kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilianza Jumapili nikanena, nilikuwa nimetamani na lile funzo. Lakini wakati nimepanda pale nikajaribu kutafakari, muuliza Bwana. Na sasa huu ujumbe sasa unakuwa na himizo ndani ya moyo wangu. Neno la Bwana. Ninajua ya kwamba Biblia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na Mkristo constitution ile ambayo humuelekea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ndio kupa mawazo ya Mungu, fikra ya Mungu na jinsi Mungu anataka tuenene. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi ukipata Mkristo ambaye haelewi neno la Mungu ama hashughulikii kuweka neno la Mungu katika maisha yake, basi huyo ni Mkristo ambaye ni mnyonge. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika mambo yote kuelekezwa na neno la Mungu. Iwapo utaenenda tu kwa maneno yako wewe mwenyewe ama mawazo ya wanadamu ama yale ambayo unasikia watu wakisema, basi Ukristo wako utakuwa uko na pancha. Haleluya. Na basi ninataka kwanza tuangalie kutoka kwa Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Yoshua mlango wa kwanza, in day and night, that thou mayest observe to do according to all that is for them. Thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Huyu ni Yoshua. Baye, alichukua uongozi wa wana wa Israeli baada ya mtumishi wa Mungu Musa kupumzika ama kuaga. Bwana asifiwe. Na Mungu akamtokelezea Yoshua akamwambia, mtumishi wangu Musa amekufa ama amelala. Bwana asifiwe. Basi akamwambia, usiwe na uoga, chukua wana wa Israeli na uwaelekeze katika mji wa Agano, nchi ya Kanaani. Haleluya. Na katika maisha haya nayo yatembea, basi Mungu hana njia nyingine yoyote ya kushiriki nasi ili kupitia kwa neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukitaka mawaidha yanayotoka kwa Mungu, sharti tuwe na neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Basi tunaona Yoshua anasema ya kwamba neno hili la Mungu lisije likakosekana vinywani mwetu. Bwana asifiwe. Tulisome na kulitafakari na kulitilia maana tunapolala na pia tunapoamka. Bwana asifiwe. Mchana na usiku neno la Mungu liwe na kipaumbele. Bwana asifiwe. Na tunapofanya hivyo pia tutazame ama tutilie maanani yale ambayo neno hili linasema. Bwana asifiwe. Na tuweze kutia huo mkazo kupitia hilo neno, basi tutaweza kunawiri. Will be prosperous. And then will make our way prosperous and have good success. Bwana asifiwe. Neno hili la Mungu, Mkristo yeyote ambaye angetamani kuenda afike mbali,
angetamani kutembea na Mungu safari inayompendeza Mungu, basi sharti atimie manani neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mchana na usiku kulisoma, kulitafakari na kulitia ndani ya moyo wake. Haleluya. Wakristo wengi wamekuwa wanyonge kwa sababu neno la Mungu hawana. Wanatazamia tu kufika Jumapili kanisani ili waweze kusomewa neno na kuhubiriwa na mtumishi wa Mungu, alafu waenende nyumbani. Wengi Biblia zao hata hawafunui katikati ya wiki wasome neno la Mungu. Anasifiwe. And this makes the church to have very weak believers, believers that cannot even threaten the enemy. Anasifiwe. The enemy knows the word, and he fears the word. As long as you use it correctly and divide it rightly. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi, ukisonga katika Zaburi, mlango wa kwanza, pia mstari wa kwanza hadi wa tatu, sana sana mstari wa pili na hadi wa tatu, utapata pia kuna hilo imizo. You find the same, you know, insistence. Let me just read from verses 2. But, okay, let me read from verse 1. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord. And in his law doth he meditate day and night. Nasikia Daudi vile anasema hapa kwa Zaburi ya kwamba yule amebarikiwa ambaye anatilia maanani kusoma neno la Bwana na analitafakari mchana na usiku. Mara mingi mchana wetu umejaa na umbea, imejaa na mambo ya masengenyano. Mchana wetu mwingi unakuwa ni wa kutangatanga tu na kufanya mambo yasiyofaa. Hatupatii neno la Mungu nafasi maishani mwetu. Lakini matarajio ya Mungu na matamanio ya Mungu ni kwamba tuweze kuchukua nafasi inayotosha kuweza kusoma neno lake. Mara mingi utaniambia mchana niko kazini, lakini neno hili la Mungu unapolitafakari usiku, mchana unapoenenda katika kazi zako, utakuwa pia bado unalitumikia unapofanya kazi yako. Unapoenda katika shamba, neno hili linafaa liwe linafanya kazi maishani mwako. Unapo hata nena na watu wengine, neno hili linafaa liwe ndani yako. Kawaida sio usije ukatoshika kwa sababu uko na Biblia. Hebu fanya Biblia hii iweze kuingia ndani ya moyo wako, kwa sababu neno la Mungu ndio chakula cha roho. Bwana asifiwe. The food of the spirit is the word of God. And as long as you're reading the word of God and memorizing it, meditating upon it, then this word cannot be snatched from you. The word that you put inside you cannot easily be snatched by the enemy. But the word that is in the Bible may not help you when you are not near your Bible, like the word that is already in your spirit. Praise God. And therefore, any believer that is concerned with following Christ, with walking in the ways of God, should take more interest in having the word of God in his life. And in verses 3 of Psalms 1, we are told that this believer that does delight in the word of the Lord shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Sikia tena prosperity mara ya pili. I know many people are preaching and trying to mold believers on the issue of prosperity, saying all the prosperity preachers. Now, the word of God is very clear. When we find what Joshua is saying, he says, as you read and meditate upon this word and observe to do all that is written in it, that you
shall make your ways prosperous. So in the plan of God, prosperity was in it. Bwana asifiwe. God does not delight in your poverty. God does not delight in you being a sufferer. Bwana asifiwe. And when you read the word of God, it will show you the things that you need to do so that you may be prosperous. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If you read the word of God, you will understand how to handle your business, how to handle your health, praise Jesus, how to handle your children, how to handle even that which you are doing in your farm, that which you are doing with your livestock. Bwana asifiwe. And as you increase in knowledge, the knowledge of the normal knowledge of the books and the normal knowledge here wanadamu, na pia neno la Mungu litakuongeza ufahamu mwingine ambao utakufanya uwe zaidi ya wale ambao wanategemea tu knowledge ya kidunia hii. Because we have the knowledge of this world, where people do things, they work out many things on their own in order to succeed, in order to appear like they are prosperous. But the prosperity that you receive as a result of knowing God, of understanding the word of God, we have seen as that verse, chapter 1, verse 8 of Joshua is finishing, it is saying very clearly that you shall have good success. I've always wondered why the Holy Spirit allowed that particular phrase, good success. It makes me to believe that there is bad success. If there is good success, then there is bad success. And therefore, let us, in our Christian walk, as believers, take emphasis on having the word of God in our lives. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I'll take to Deuteronomy chapter number 6, verses 49. Today I just want to talk about the issue of the word. Finish. This is what God desires. He desired it even when he was with the children of Israel. We are believers. We have been incorporated in the commonwealth of God, of Israel. As by Ephesians, should be chapter 2 there. We are part of the commonwealth of God. And being part of the commonwealth of God, then whatever the Israelites were commanded to do, we are supposed also to do it, because we are Israelites, not by birth, but by adoption. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. In Deuteronomy chapter number 6, let me start from verses 4. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy might. And these words which I command you this day shall be in your heart. Where? In your heart. The word of God. This is the time of Moses as he is walking with the children of Israel. And God tells him to tell the children of Israel to make sure that his word is in their heart. Verse 7, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and then you, when you lie down, and when you rise up. Anasifiwe. Mungu anatilia mkazo sana neno lake. Ya kwamba wana wa Israeli waliambiwa wahakikishe neno hilo liko ndani ya mioyo yao. Neno hilo waweze kufunza watoto wao. Bwana asifiwe. Na sisi kwa wakati mwingi ukienenda utapata watoto wengi wakati huu maneno yale wanaongea ni mambo ambayo hata hayahusiani na Mungu. Na iwapo basi tungechukua hii hatua, na tuchukue hii amri ambayo Mungu alikuwa amempa Musa aweze kunena na wana wa Israeli, nasi tuichukue kama walio watoto wa Mungu kupitia uokovu ambao tumepokea kupitia Kristo, basi neno hili linaweza kuwa la muhimu sana.
Wana wa Israeli wakaambiwa wanapo keti katika nyumba zao waweze kujihusisha na unenaji wa neno la Mungu. Wawafunze watoto wao neno la Mungu. Wanapo hata keti waongee neno la Mungu. Wanapoenda kulala neno la Mungu. Wanapoamka asubuhi neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kumaanisha Mungu alikuwa na mkazo mkuu kwa neno lake. Siku ya leo utapata Wakristo wengi ambao hawana neno ndani ya mioyo yao. Na ndio sababu unapata hata utendaji wa dhambi umekithiri katika kanisa. Which should not be the case. Many people listen to the examples that preachers give. Many people listen to the stories that preachers give. They don't put more value in the word. So that you find somebody quoting the example that was given. But when you ask that particular believer, from which part of the Bible was the word read, many will not tell you which Bible verse was read in that service. They will think that they will talk of the excitements they had. They will talk of, you know, how, you know, people are prayed for and they fell down. But believe you me, if you read the word of God, if you put more emphasis on the word of God in your life, you will be a Christian with a difference. Praise Jesus. Verses 8 says, and thou shalt bind them for a sign upon thine hand. Bind them. Kuidhaika. Wana asifiwe. Ubind. Uweze kuweka neno hili kama ishara mikononi. Wana asifiwe. And they shall be as frontless between thy eyes. Mungu anasema neno hili liwe ni kama mwongozo katikati ya macho yako. Ama mbele ya nyuso zenu. Bwana asifiwe. Mungu anatamani tuwe na ushirika na neno lake sana katika nyakati zetu za kibinafsi. Wakati tunakuja mahali pamoja hivi, basi ni wakati wa kutiwa changamoto na ufunuo yule ambao mtumishi wa Mungu amepewa kuhusiana na ibada hiyo. Lakini kabla ya tuje, tunastahili kuwa tumesoma neno. Tukiwa kule manyumbani, tunapotembea, tunapoketi, tunapolala, ili neno hili wakati tunashiriki sote pamoja, ule ufunuo uweze kutujenga, ule ufunuo uweze kutubadilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And thou shalt write them upon the post of thy house and on thy gates. Sikiza. Mungu anataka atuandike neno lake kwa milango zetu na kule kwenye gates. Lakini sasa geti ya mwanadamu ni nini? Na mlango wa mwanadamu ni nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu sifikiri Mungu alikuwa ananena kuhusu zile geti na ile milango sana. Lakini kuna milango ya mwanadamu pale ambapo neno la Mungu linaweza kuingia ndani yako ama maishani mwako. That entry point is the door that God is talking about. Bwana asifiwe. That you need to be preoccupied with the word of God at every time. It should have greater emphasis. Praise Jesus. Praise Jesus. Because in this word, healing is in it. Provision is in it. Deliverance is in this word. What has the feeling? Wisdom is in this word. What has the feeling? Whatever you want is in the word of God. Even concerning your children, concerning your business, concerning your enemies, the word will have that which it says that will help you to deal with your enemies. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebrews 4:12. As I go to finish. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit
and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina uwepesi ama ufasaha. Bwana asifiwe. Na lina nguvu. Na lina makali zaidi ya upanga wa pande mbili. Bwana asifiwe. Neno hili lina kata na pande mbili. Na linapasua na kugawanya pali nafsi na roho zinakutana. Na katikati ya joints na marrow, sijui kwa Kiswahili ni gani. I would have wanted to explain that, but Juliana nisaidie. And it is the discerner of the thoughts and the intents of the heart. Neno hili linaweza kukufunua uweze kutambua mawazo na mafikra ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Neno hili kwa kulisoma pekee linaweza kukufunulia mahali ambapo uko na upungufu, mahali ambapo umeenda kinyume na neno la Mungu, mahali ambapo umekosea na uweze kurekebisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusiwe wanyonge wa kusoma neno la Mungu. Tusingoje tu kuhubiriwa. Tusingoje tu kukutana na neno la Mungu kanisani. Kule manyumbani tutie bidii tuweze kusoma neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 130 inasema vizuri sana ya kwamba kwa kuingia kwa neno la Mungu nuru inapatikana na kuelewa. At the entry of his word light is given, and understanding unto the simple. So if we put more emphasis on the word of God at a personal level, this word will be helpful to us. God will speak to us in our dealings, in everything we do, in whatever we want to acquire. God will speak to us. God will correct us through his word. I think I want to finish from there so that we can go and rest. Bwana asifiwe. I have a lot that I can say concerning the word of God, but how do we store the word of God in our life? First and foremost, there has been the aspect of meditating, kutafakari. Kutafakari. Tukitazama ng'ombe, baada ya kushinda mchana ikila nyasi, utaipata usiku tena bado inatafuna. Na inapotafuna, inatafuna nini? Yale manyasi yaliyokuwa yameingia, kwa sababu ng'ombe tunaamini iko na tumbo gani? Tumbo nne. Sasa kuna vile inameza tu, inameza inaweka kule, alafu wakati imelala imetulia, basi inarudisha chewing gum. Alafu sasa ndio inatafuna. Saa zingine ukienda pale utaona ni kama inasikiza utamu wa hiyo nyasi. Bwana asifiwe. Basi neno la Mungu unafaa pia unalisoma, unarudi unatafakari, unaanza kujiuliza maswali, hili neno linasema nini? Eh? Nikitegemea hili neno litanisaidia vipi? Ni wapi maishani mwangu neno hili linalenga? Ni nini ninafaa kurekebisha? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. We need to meditate upon the word of God. We have also seen studying. Studying is beyond reading. It's reading and trying to get more understanding even from other references. Praise Jesus. Even trying to inquire from other brethren, what does this word mean? So when you are studying, you even make notes. Praise Jesus. When you are studying, you know, there are those that will be difficult that you will suspend and say, I'll find out. Then there is memorization of scripture. Memorization of scripture. Reading a scripture, gazing upon it, allowing it to enter into you. So that even when you don't have the physical Bible, you can be able to quote it. Bwana asifiwe. That is another aspect. Praise God. It's very, very important. There is also just mere reading. Ya ine hiyo. Najua ni mingi zaidi ya hiyo, wacha niseme tu hizo ine pekee.
just reading through kama storybook, but as you read, the Spirit of God will arrest your mind at certain scriptures, at certain verses. A scripture will jump up, and you'll find yourself asking yourself, after you have gone through a verse, you find yourself wanting to go back to it to know what does this mean? What was God saying? What has he feeling? Please, one of the best churches that we can have is a church that is based on the word of God. It should be chapter 17 of Acts. We find a church called the Berean Church. The Berean Church, after they had been preached to, did not just take in everything, you know, as a solid truth. They could go and search more. There are believers who have this Berean attitude. After they hear a preaching, in case they hear something that they did not understand, they go and ask the preacher, "What is this?" At times, preachers will come and quote verses wrongly. They will want to go and find out. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This should be your habit. This should be your desire. Why? It will make you to be a believer with a difference. Kiona Kristo ambao wanasema, Bwana akaniongelesha nilipokuwa nimeketi. Hakuwaongelesha ati kwa sababu alikuja akakaa hapo kwa kiti alafu akaanza kuwapea gumzo. Hapana. Wamekuwa wakisoma neno, wamekuwa wakitembea na Bwana kwa njia ya kutafakari neno. Sasa wakati mwingine, wakati wametulia, wanaanza kusikia Mungu ananena na wao. Haleluya. Haleluya. Na hiyo sio sehemu ya wahubiri pekee. Mkristo yeyote anayejitolea, any believer that takes serious interest in reading and studying the word of God, will time and again experience the fellowship of God, God speaking to them. Praise Jesus. I want to finish there. I want us to give, and then we'll be able to go. Mwangi, can you come and take us through giving briefly? Briefly, and then pray for us. Hallelujah. Wow. Thank you for that session, Pastor. We should meditate the word of God. It should be in our hearts. When you walk, when you speak, when you do everything. This is our time of giving. We're going to give because of time. Let's pray. Baba, katika jina Yesu, tuweza mbele zako kulishukuru na kuliinua jina lako. Ni asanti kwa wakati huu, ni asanti hata kwa sadaka Jehova umetupatia Jehova. Tunapoitoa bariki mikono yetu Jehova, tunapoondoka mahali hapa tunaomba rehema zako na nguvu zako ziwe juu yetu. Kuna wale walikuwa wanataka kuja lakini hawakuweza kuja Jehova. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako ziwe juu yao Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu Baba. Umetukumbusha Jehova, tuendelee kusikiza neno lako. Kama si wewe Baba, sijui tulikuwa wapi. Unastahili sifa, unastahili uwepo. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini.